I still kiangalia zile hotpots zinakumbusha nini? Vitu viwili. Mimi hapa inanikumbusha Christmas na ya pili inanikumbusha zile cinema za kioga oga. Nigeria. Sasa hizo chief ametoka alikotoka, amekuja nyumbani, anaserviwa chakula pale na mahotpot kama yale. I say, mambo vipi? Mimi naitwa Hassan Omar, ni hapa ni hustle yangu, jasho langu. Dedicate and Budani TV still in Meru County. This is the place to be. Naomba nikae cameraman wangu Tony, umeniruhusu? Safi. Mambo? Poa. Safi. Naomba jamani aturuhusu tuendelee na interview kama itapendeza. Unaitwa nani? Doris Kadure. So una smile nzuri sana. Doris ameniambia kwamba yeye hakuna kitu ambacho anachukia. Unadhani ni ukweli? Maana nilipomuuliza hivyo kwa unacheka cheka, ni ukweli hakuna kitu anachukia? Anachukia kutembea. Kumbe alikuwa anatudanganya, eh? Alikuwa anatudanganya. Sasa kwa haraka haraka tu, ni style gani ambayo kunatengenezwa? Ni rastas to braids. Sema ndio kunaanzaanza sasa. Sasa Dorcas, kwa faida tu mtazamaji, ni biashara gani ambayo unajihusisha nayo hapa? Ni kitu gani ambacho unafanya? Tunauza vyombo, utensils, vitu za kitchen. Vile vyombo ambavyo uliviacha asubuhi ulivyosha nyumbani? Yeah, niliosha. Amekataa yule pale. Niliacha vile vya nyumbani ukaja kwa kuchukua hivi vipi? Safi, let's talk about your journey, mahali ulipoanzia, si ndio? Where did you start? Okay, nilimaliza college. Alafu ilikuwa 2016. Okay. So kumaliza college, kutafuta kazi, mtu apate ni ngumu. So nikaamua nianzishe biashara, kaendelea kutafuta. So wakati uko pale shule unasomea nini? Nilikuwa nasomea clinical medicine. Clinical medicine. Kwa hivyo ungekuwa nasi? Clinical officer. Clinical officer. So ukaamua kuanzisha biashara, si ndio? Where did you get the capital? Ulipata? Pesa yenye nilikuwa na save nikiwa shule, yenye unapewa na mzazi. Alafu mzazi pia akatop up kitu kidogo. Kwani alikuwa anakupatia pocket money pesa ngapi? Maana yake mimi nakumbuka kuna napewa 3,000, 4,000. Ulikuwa unapewa 20,000, 30,000, ulikuwa unapewa ngapi? Utaka unapewa kidogo tu, nae una spend kidogo tena una save kidogo. So ulikuwa una save kama ngapi? Okay, kama let's say niko na kitu 5k, una spend kitu kama 3k hivi, una save 2k. Tuseme biashara kama hii huwa inakuwa nzuri katikati ya mwezi, mwisho wa mwezi, mwanzo wa mwezi, what time? Mostly inakuanga mzuri mwisho wa mwezi na wakati wa kama Christmas hivi, wakati watu kuna festive, so watu wanahitaji utensils. Mimi nataka ni assume kwamba zile hotpots ndio zinaenda sana Christmas. Hizo zinaenda. Hata si Christmas pekee. Kama watu wako na maybe ma birthday parties watapika, kama baby showers, kuna wageni. So the other day in parliament, kulikuwa na hii motion kwamba they wanted to pass April Fool's Day ikuwe national holiday. Do you support that? Wanasema kwamba April haina holiday yoyote. So at least tupewe ile April Fool's Day ikuwe holiday. Do you support that? Yes or no? No. Why? Uliona kwa news gani labda? Labda ulisikia. Mimi sikusikia. She knows the stuff, eh? Niko najaribu kumkanganya lakini Isa kanganyiki kabisa yani. Anyway, kwa mtu ambaye anatuzama sasa hivi, ili na yeye aanzishe biashara kama hii ya kuuza utensils, ndio? Ni vitu gani vya muhimu ambavyo anafaa kuwa navyo? Bali na capital. Apart from capital, at least una create group, uko na marafiki. Kwa marafiki ndio wanaleta marafiki wengine, hivyo hivyo. So kama una post vitu kama ni Facebook, Instagram, alafu kuna WhatsApp group hivyo. Naona sasa hivi ume advance pia, kuna ma vacuum flask unauza. Vitu gani vingine ambavyo vimekuja baadaye sasa unaviuza, ukianza uko views? Nimekuja na table mats, tunaongeza kama vitu. Can we see the table mats kama ziko, you say tafadhali? If we can see the table mats, tapendeza zaidi. Producer wangu ananiambia anataka kumchukulia mama yake, Mama Innocent. Ama vipi? Christmas tunakuja, tunasija. Kisii ama ni Kisumu ndugu yangu? Kisii? Safi, amazing. All the way to Suleka.
Kuna I see. Check easy. Huh? Okay, so hizi ni table mats, huh? Yes. Okay. Hizi kuna 6 pieces ndogo na moja kubwa ya kuwekelea kama ni hot pots ama kisani zenye na savia. E, unaekelea hii katikati alafu kuna za kuweka kando kando. Mm. Mm. So kama hii ni pesa ngapi? Kama hii ni 1000. Unasema tunaona 1000 ina 1800. Alafu mwisho bei ya jioni tujaribu. Fanya na 800. Yana ongeza kwa kitu, ongeza hata 100. Hebu zirekesha tuendelee kupiga story. Alafu hizi hapa kama nimezipenda sana. So hizi ni balls, eh? Okay. Safi. So kama haka pesa ngapi hivi? Kama haka ni 200. Anapendeza sana ukeka kama sweet TV ama ukeka. Oh, wewe ungekuwa kwa nyumbani kwako ungeka nini? Ungekunia uji. The famous Meru porridge. Sema tumekunywa nyingine pale na dereva wangu. Ilikuwa baridi. Mbona inakuwa baridi? Okay. Ananiambia kwamba aliweka sijui kwa sijui ni kitu gani ile. Mwambie akuje anunue flask. Anunue flask. Mbona sina kitu? Na hizi this is a 1000, okay. 1800 na 22. Safi. Amazing. The interior decoration ambayo naona hapa kama hii hapa nimependa sana. Sasa wewe mwenyewe ndio ulikuwa idea yako ikutengeneza? Kufanya shop kwe attractive. Okay. Kuna kitu umeniambia kwamba marafiki zako wakati tunaanza ndio walikusaidia, si ndio? Kwamba yule akamwambia yule, akamwambia yule. Kuna wengine wanasema kwamba marafiki ndio wanaharibu biashara. Do you think it's true? Okay, marafiki ni wakati labda unajua wamekuzoea. So maybe ukiuzia kitu, let's say wamechukua na deni. So wana take long kukulipa ama hata wanakataa kulipa. Ndio shida. Ningependa utizame kamera na uambie watazamaji ambao wanadhani kwamba mashinani hakuna biashara. Unajua huwa ni mindset ya watu kwamba in the city ndio kuna pesa. Unawaambiaje? Okay. Mimi naambia watu let's say tumemaliza shule, tunaona squeeze like kupata kazi imekuwa kitu ngumu. So ukiwa na pesa yako kidogo, unaanzisha tu kitu kidogo, itaendelea ku grow. Si lazima tuende Nairobi, ati huko ndio hata watu huko kuna watu na watanunua vitu zako. So ningependa utizame kamera one more time na uambie watazamaji duka lako liko wapi, na kama pia kuna nambari ya simu ya duka uwapatie, na pia hali kadhalika motivate tu bidada yote ambaye anakutizama sasa hivi na amekata tamaa katika maisha. Just tell her anything. Duka yetu iko Shoppers Center, Meru Town, Meru. Iko karibu na Paramount Hotel. Okay. Hmm. So mtu yote mwenye let's say unaanza biashara, ningekwambia uanze tu mahali popote. Okay. You just make a step, a single step, alafu utaweza kumove hizo zingine. Take the risk, uanze. Tuangalie video letu tafadhali, tuangalie. Hakuna ring, eh? Kwa hivyo tunaenda na rieng. Hakuna ring, tunaenda na rieng, my friend. Amo vipi? Yani hustle yangu, jasho langu, ndani KTM Budani TV. Tony Jean, tumemaliza.